Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye channel yetu ya Makomboko TV ambayo utapata elimu ya sheria pamoja na teknolojia. Kama bado hujasubscribe basi subscribe, lakini pia nakushauri kitu kimoja. Sheria ni series, ni matukio ambayo unatakiwa anza kujifunza tangu mwanzo. Jifunze kusoma sheria, jifunze kujua articles au ibara ni nini, section, vifungu ni kitu gani. Sasa kuna video ambazo nimeshaziposti hapo nyuma. Kama bado hujafahamu namna ya kusoma sheria, basi unaweza ukaenda ukazicheck, ikakusaidia kusoma sheria ili tunapokutana kwenye hizi video zingine uweze kuwa unauelewa. Na bila kusahau, tunaendelea na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tupo bado kwenye session ya katiba, tunataka tuijue katiba yote ni nini, then tutaangalia na sheria zingine kwenye vipindi vingine ambazo zinahusiana na nchi ya Tanzania, lakini pamoja tukitoka kwenye nchi ya Tanzania tunaenda kimataifa tuone vitu vinaendaje. Lakini pia usisahau kusubscribe kwa sababu utapata mambo ya teknolojia. Kuna vitu vizuri vinazidi kuja ili viweze kufikia kwa muda mwafaka. Subscribe, share hii video kwa wengine waende kujifunza. Leo tupo kwenye kipengele cha haki za mwanadamu. Katiba inamtambuaje mwanadamu wa Tanzania au raia wa Tanzania ana haki gani kupitia katiba? Ukifungua hii katiba yangu ya Kiingereza, ila pia za Kiswahili zipo. Ukifungua article 12 au ukifungua ibara ya 12 ya katiba, hii ibara ya 12 ipo part 3, yani ipo sehemu ya 3. Ukifungua sehemu ya 3 hapa utakuta pameandikwa basic rights and duties, kwamba zile haki za msingi pamoja na duties ambazo ni wajibu wa mtu. Kwa hiyo ukifungua ibara ya 12 ni haki ya usawa. Sawa, hapa haki ambayo inaanza kwenye part 3 ibara ya 12, equality of human being, usawa kwa wanadamu. Hii haki ikoje? Inasema ibara ya 12 ibara ndogo ya kwanza au article 12 sub article 1 inasema kwamba all human beings are born free and all are equal. Sawa, all human beings, yani wanadamu wote wanazaliwa free lakini pia wako sawa. Katika uchambuzi wa haki hii ya equality of human beings ni kwamba wewe na mimi wote tuko sawa, kwamba una hela au hauna hela, ni maskini au sio maskini, ni wote tuko sawa kwenye upande wa kusikilizwa matatizo yetu, kwa mfano kwenye vyombo vya sheria, lakini pia namna ya kuishi katika sheria, chini ya sheria. Ndio maana ni kukupa mfano mmoja. Kwa mfano mahakamani, unapopeleka kesi yako ya kwanza, hata kama hauna kipato au hata kama hauna uongozi wowote, yani wewe tuseme sio kiongozi, mtu wa kawaida tu, unapopeleka shauri lako la kwanza, alafu then akaja mtu mwingine kupeleka shauri lake akawa ni mtu wa pili, inamaanisha wewe shauri lako linatakiwa lisikilizwe kwanza, alafu then ile shauri la mtu wa pili ndio lisikilizwe. Haijalishi kwamba yeye atakuwa ni kiongozi, haijalishi kwamba yeye atakuwa na fedha, haijalishi kitu gani, lakini yeye shauri lake linatakiwa lisikilizwe la pili, kwa sababu yeye amepeleka wa pili, wewe wa kwanza. Hivyo hivyo kwa mfano hospitalini, umeenda hospitali, wewe umekuwa ni mtu wa kwanza, unatakiwa usikilizwe kwanza wewe, afu then yule mtu mwingine atafuata. Ndio maana kwenye hospitali nyingi unakuta watu wamekaa wamepanga foleni kulingana na watu muda uliofika. No. Kwa ni kosa la kisheria kama mtu ambaye atakukuta wewe upo sehemu fulani asikilizwe yeye kwanza kutokana na sababu mbalimbali. Ni kosa kisheria, unatakiwa usikilizwe kwanza kutokana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 12 inasema equality of human beings. Sawa? Hiyo ni haki ya kwanza. Lakini hii haki imeelezewa sana kwenye vitu vingi, lakini pia ibara ya 13 bado inaelezea hii haki ya equality of human beings, usawa kwa wanadamu wote, ambapo sasa article ya 13 au ibara ya 13 kwa Kiswahili. Kwa hiyo kwa Kiswahili ni ibara, afu kwa Kiingereza ni article. Mimi natumia katiba ya Kiingereza, ndio maana utasikia nakwambia article ya 13 au article 13. Ili natumia lugha zote ili tuweze kuelewana vizuri. Bado inaelezea hii equality ya human being. Sasa kwenye ibara ya 13 au article ya 13 inaelezea the equality before the law. Yaani kwamba huyu mwanadamu tumeshamgundua kwamba ana haki gani katika ibara ya 12. Je, ibara ya 13 inamuelezeaje before the law? Yaani hana haki gani mbele ya sheria? Kwa mfano, nitakutolea kipengele kimoja tu, lakini ukipitia kwenye hivi vipengele vyote utaweza kuelewa. Vipengele viko vingi. Nitakutolea kipengele kimoja hapa kwenye ibara ya 13, ibara ndogo ya 6.
Kwa hiyo ni ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 ba. I mean kwamba article 13 sub article 6 paragraph B inasema no person charged with a criminal offense shall be treated as guilty of the offense until proved guilty of that offense. Umeelewa kwamba mtu hawezi akachajiwa na kosa la jinai, unaona, na akabe treated akawa akashtakiwa kosa la jinai na akahukumiwa kwa kosa la jinai kama guilty, yani kwamba amefanya hilo kosa until proved guilty of that offense, mpaka lile kosa lihakikishwe kwamba amelifanya yeye. Kwa mfano wewe, ndio maana inatokea mtaani mwizi, watu wanamkamata mwizi wanamuua, hilo ni kosa kisheria kwa sababu wameprove, yani hawaja prove kwamba ndio umeiba, sababu kuprove au kudhibitisha vinathibitishwa mahakamani na sio sehemu nyingine yoyote. Yani kuprove kwamba huyu mtu amefanya kosa huwezi kudhibitisha sehemu yoyote tofauti na mahakamani. Sawa? Kwa hiyo vyombo vya sheria vipo. Kwa unapochukua hatua ya kumpiga mwizi mtaani na kumuua, ukikamata ile ni kosa kisheria na utafunguliwa kesi ya mauaji kwa sababu yule mwizi haujathibitisha wewe na wewe huna mamlaka ya kudhibitisha. Ndio sheria inataka hivi kwamba mtu anatakiwa athibitishwe amefanya kosa ndo ahukumiwe na hilo kosa. Na hilo kosa litathibitishwa wapi? Before the court. Mahakamani ndo wanathibitisha kwamba huyu amefanya kosa fulani. Kwa hiyo tumeiona kwamba sheria pia lakini inaweka usawa kwa mwanadamu kwamba hawezi kawa hivyo mpaka afanyeje? Athibitishiwe hilo kosa amefanya. Kwa mfano kama kuna kosa la mauaji mpaka lithibitishwe mahakamani kwamba amefanya hilo kosa. The right to life. Ibara ya 14 au article 14. Hapa haki inayofuata baada ya equality before the law au baada ya equality of human beings ambayo iko article 12, basi inafuata haki ya the right to life. Hii ni haki ya pili kwenye katiba ambayo inapatikana ibara ya 14 au article 14 inasema kwamba every person has the right to life and to the protection of his life by the society in accordance with the law. Kwamba mtu yoyote ambaye ana haki ya kuishi hapa Tanzania na to the protection of his life, na kulinda maisha yake by society, kwa jamii, yani jamii ina haki ya kulinda maisha yake huyo mtu in accordance with the law, kwa kulingana na sheria. Kwa mtu yote ana haki ya kuishi. Kwa hata kama yule mwizi ambaye unampiga ana haki ya kuishi. Sawa? Na kulinda. Na jamii ndio inatakiwa ilinde maisha yake. Kwa hiyo wale watu ambao wanampiga ndio walitakiwa walinde maisha yake, sio kumuua kutokana na katiba. Ndio maana nakwambia ukifanya hilo kosa basi ukikamatwa itakuwa ni shida kwako kwa sababu utakuwa umefanya kosa kinyume na sheria. Naam, hiyo ni right to life. Kwa hiyo tutaendelea kuzichambua hizi haki mpaka tuzimalize haki zote ambazo zipo kwenye katiba hili. Lengo langu ni mimi kwamba watu wa Tanzania wote waelewe katiba inahusu nini, sababu wa Tanzania wengi naamini kwamba hawaelewi katiba inahusu kitu gani. Kwa hiyo niko hapa kuendelea kukuhabarisha kuhusu katiba, lakini pia kuna video nyingi zinakuja kuhusu teknolojia ambazo zitakusaidia katika maisha yako, zitakusaidia katika simu yako, zitakusaidia katika kompyuta yako uweze kufikia lengo lako la kujua vitu vingi na kusaidia katika biashara zako. Sheria hizi zitakusaidia katika biashara zako, zitakusaidia katika maisha yako ya kila siku, na utajua kwanza kama mtu akikufanyia kosa basi utajua kwamba huyu mtu amefanyia kosa. Asanteni, usisahau kusubscribe, share ili iweze kuwafikia watu wengi hii video. Asante sana.